Senior Dave TV. Sometimes inaweza kusaidia. Hakuna haja ukuja kwa ofisi kunidanganya. The way umekuwa ukinidanganya. Sasa sikudanganyi senior Dave, sikudanganyi. Hiyo vitu yote nimetoa huku yote yenye nilikuwa nimekuja. Nikatoa vitu kwa huku sasa inakuambia kweli sina watoto na sijui kwenye wako. Labda toa matuambie kama anajua mali watoto wako. Niko na ukweli kwa sasa. Aje, si ulikuwa na wao. Ni sasa sina. Sawa. Sina shida. Na kukua hauna. Unaweza kuwa ulikuwa na wao. Unaweza tueleza kuliendaje mpaka ukakuwa hauna watoto. Hawa watoto. Kuna mtu aliniambia atanipea pesa akachukua watoto. Na mimi mpaka wasaini kimpigia simu yake inaendanga off.
Sasa mimi nimeshinda watoto nitatoa wapi? Na mtu aliniambia atanipea pesa na mpaka sasa hii pesa alinipea nusu. Acha hii nimalizie na mtu watoto ameenda nao nimewatafuta siwaoni. So what happened? Hebu niambie kwanza vile watoto walitoka kwa mtoto wako. Watoto walikuwa wamekosana na baba alikuwa wamekosana na msichana wangu alikuwa wamekosana na bwana yake. Yes, niambie, nieleze vizuri ni itasikia. Sasa, msichana wangu alikuwa ameolewa kwa watu wa dosi. Na huyu jamaa wake alikuwa na pesa kabisa. Yes. Huyu jamaa wake ikafika mahali nilikuwa na muadumaya. Nikachukua msichana wangu, nikampangia njama, akapelekwa mafichoni. Kupelekwa mafichoni, ndio sasa niweze kuchukuana na nani na huyu bwana yake. After hapo watoto waliwachwa kwa kina Tom. Mi watoto nilienda na nikachukua. So ulituma huyo msichana hapa? Yupi? Huyo msichana mwenye ulituma ni mgani? Ama ni wewe uliendea mtoto watoto kwa Tom nyumbani? Ama uliwaendea wapi hawa watoto? Oh watoto. Hawa watoto nilikuwa nimepanga wachukuliwe juu huyo mwenye alikuwa anataka hao watoto alikuwa amesema atanipea pesa. Na tukaagana pesa yenye ananipea na akanipea pesa nusu. Alikupea pesa ngapi? Tulikuwa tumeongea about 2 meter. 2 meter. Yeah. Akanipea 500. Akabaki na 3/4. Sasa mpaka saa hii watoto mimi sijui kwenye wako. Na msichana sijui kwenye yako. Na pesa yangu sijamaliziwa. Sasa ndio nilikuwa nataka nikuje hapa tujadiliane tuone kama watoto tutapata. Pesa umepewa? Pesa nilipoa 500. Na hata yenyewe siwezi nikakwambia kitu yenye nimefanya nayo. So watoto uliwaendea kwa Tom nyumbani? Watoto nilitumana waendewe. Na wakasema hata siwa kuchukuliwa kwa mkono yao tuliwapata walipata wakicheza. Watoto wakachukuliwa. Si ati tulienda huko watoto wakachukuliwa kwa mikono yao. Si niliona walichukuliwa usiku. Ndio nakwambia kuna huyu mkubwa mkubwa alikuwa ametumwa kwa duka. Kuna duka iko hapo kwa nje. Akatumwa. Sasa mwenye sasa. Sasa huyu mwenye tulikuwa tumepangana na yeye alienda akatai. Akaenda akapatana na huyu akamnunulia suti na akamwambia aende achukue huyo mwingine wakuje wanunulie suti. So hata wakichukuliwa kwa nyumba hao wenye wako kwa nyumba hakujua watoto wakienda. Okay, there's no problem with that. My question is, kwa nini ukaamua kuuza watoto wa msao? Why did you decide to do that? You can maybe tell us. I need to understand. Nilikuwa nataka muthoni anipotele. Watoto wanipotele nichukuane na baba yao. So ndio maana uliamua kufanya hivyo ulifanya. Ndio. Okay. Na sasa after nani alikuambia kuhusu huyu mama ya kwamba ananunuanga watoto? Nilisikia tu fununu na watu kwa barabara. Wakisema ananunuanga watoto. Kuna mali watoto wanauzangu, wananunuliwangu, nikawambia wanipea contact na wakanipea. Kumbe after kunipea pesa nusu sahi na mtafutanga simuoni. Mejutia nataka kujua watoto, nataka kwa watoto, nataka manijue mali watoto wako. Moja imenistua vile unajaribu kujiexplain. You want to say there is no hidden agenda here? Hakuna, hakuna sign. Sasa nakuambia ukweli hakuna. Nataka niamini, nataka kujipole. Simama ujipole. Sasa najipole nini na sina kitu yoyote? Hapana, ujipole kwa sababu inaweza kuwa umeniletea mambo mengine hapa. Hapana. Iko hata si watoto wamepotea. Leo ndakubali ambia director wako anipole, sina kitu. Hapana, jipole. Kuna mtu anakuguza. Na mbona umevaa nguo zinakaa hivi?
No, my dress, my choice. Ebu kwanza jipore kwa matiti. Hakuna kitu niko nayo. Hakuna kitu nimebeba. Sasa ni maneno gani? What is this? Are you serious? Say niko serious. I'm serious. Mso wako wapi? Sijui kwenye wako kwa sahi. Ujui kwenye wako? Unajua nini sasa? Hakuna mwenye najua mali yako kwa sahi. Sasa hao wenye walikuwa wamekuambia kuna watu wanaonuanga watoto. Sahi wanasema aje? Niambia ni jutie hayo. Wanakwambia jutie hayo? Madam, ujua mimi nitakuwekelea vita. Watoto wa wenyewe lazima utasema kwa. Mimi sijui kwenye wako. Unasema haujui na wewe. Sijui kwenye wako kwa saa hii. Sasa mbona unasema hujui? Kwa sababu sijui mwenye alienda na wao, sijui kwenye alihama na alienda. Sijui kwenye alihama alienda. Alienda wapi? Sijui. Unatubebanga ujinga sana nyinyi watu. Eh? Unachukua watoto unawapeleka unauza alafu unakuja kusema hujui. Eh? Alafu unakuja hapo umevaa ni kama tu wewe ni kurudiga tu. Mimi hata pesa zenye nataka sasa nilikuwa nataka sasa hii hata sahihi sijapewa. Kama mzo. Ni kama uliona watoto wakuchezeanga. Hapana. Sasa nimewachezea na nini? Kuna stress zetu unakuja kusema ujui kwenye watoto. Sijui kwenye watoto wao. Siwe ni wao tumana watoto wachukuliwe. Yes, sikatai lakini walienda na sasa hivi siwezi kuambia kwenye wako. Watoto wa yenyewe utarudisha. Sijui kwenye wako kusema ukweli. Sijui. Kuja hapa na crocodile tears. Si crocodile tears, sasa hivi nasema ukweli, sijui. Labda tutakutana na huyo msichana sasa tujue kama atapatikana. Msichana mgani? Si huyo mwenye alienda na watoto. Sasa hivi maneno gani unaleta hapa? Mimi nimekuja unisaidie tu. Senior Dave. Okay, watoto wenyewe basi ulikuwa unawachukua wa nini? Nilikuwa nataka pesa. Na kwa sababu si wa damu yangu saa sikuwa naumwa nikiwauza. Hizo 500K uko nazo? Sina, sijui nilitumia aje. Sina. Hata shilingi saizi sina, ndio maana natafuta huyo msichana anirudishie watoto ama animalizie pesa yangu. Walikuwa watoto wanapeleka wapi? Sasa mimi sijui. Walikuwa wangapi? Wawili. Na ule mmoja mwingine kwa wapi juu walikuwa na watatu? Mimi akiniambia aliniambia alichukua wawili juu mwenye alituma huyo mkubwa alienda akakuja na mmoja. Sasa sijui kama walirudi huyo mwingine ama huyo mwingine aliachwa huko sijajua. So you want to say that hawa watoto wa Tom hawapatikani? Sijui kwenye wako kwani unisikii? Na huyo msichana mwenye ulipea watoto alikuwa anaitwa nani? Caro. Yadaji paka ukakubali kumpatia watoto si wako umeza. Nilikuwa na haja na pesa. Nilikuwa na haja na pesa. Ulikuwa na haja na pesa. So ukaamua upatie Caro watoto. Is that good? Sasa nimekuja kunisaidia Senior Dave unaanza kuniuliza maswali ya ujinga hapa tutasaidiana aje? Nitakupiga. Watoto wenyewe lazima utarudi. Sasa unataka nifanye nini? Sasa sijui kwenye wako saa hii. Mnajifanyaga wajaja sana. Sasa umekuja hapo umeenda hapo ukapika story nyingine sasa ukuja. Sasa nimepika story gani? Watoto wenyewe ulipeleka wapi? Mimi sijui. Te hujui. Sasa bona mnatesa ule mwanaume mwingine? Kwani alikukosea na nini? Yani, mi Tom simtesi, Tom niko na haja na yeye, sisi ati ni kumtesa na mtesa. Kwa nini unapenda mtu ambaye hakupendi? Atanipenda finally. Asiye kupenda si wachane naye. Atanipenda finally.
So what you need here unataka sasa nifanye nini mimi? Nataka tutafute watoto. Huyo Tom umepatana naye hivi karibuni. Labda hata anajua kwenye watoto wako anaweza tusaidia kwenye wako. Anaweza tusaidia kwenye watoto wako. Si labda yeye pia anaweza kuwa kwa hapo anajua kwenye watoto wako. Acha nikwambie mama Msoo, hizo jaru uko nazo utazijua zote. Na haja ucheze venye unafikiria kucheza hapa kama sisi tumekuwa watoto wako. Why? Why joke? Nani ana joke sasa? Mimi nimekwambia kitu moja. One thing. Uache kucheza na mentality yetu. Mimi sijacheza na wewe. Sijacheza na wewe. Mimi nakwambia kenye iko. How come si unaniambia watoto wawili? Yaani ulikuja ukasema umekuwa watatu. Mimi nimekuambia nilitumana mmoja ndiye alikuwa ametumwa kwa duka. Akaenda akanunua switi hapo akaenda akaambua aite wao wengine. Alikuja na mmoja. Sasa kitu sijui ama mamu ni kunidanganya na nidanganya alichukua wawili ama alichukua wote watatu. Kitu yenye mimi najua ako na wawili. Sasa sijui kama alichukua watatu. Na huko kwa kinatoa mimi sasa siwezi enda kulingana na ile mambo yenye li hapa. Huko siwezi enda. Sasa siwezi jua kweli. Sasa mimi nitasema nini tena? Nitasema nini tena? Sasa mimi nasema kitu yenye iko. Kitu watu utafanya. Uwache kutubeba kama sisi. Hebu sema kwenye ulipeleka watoto. Itachukua sheria mkononi na utaumia. Nakuuliza nataka nikuambia nini tena? Nitakwambia nini nyingine kama si hiyo yenye unanisikia? Wacha nikae bubu basi ujijazie kwenye watoto wako basi. Kiburi ni ya nini? Si kiburi, nimekuja kukubembeleza. Unisikii? Haunisikii, nimejaribu kuelezea yangu yote, bado unaninsist niseme kitu yenye sijui. Watoto sijui kwenye wako. Sisikia mkuu. Fujikagu. Watoto watomu utareta. Kilabda nizae wengine. Ntolea wapi watoto na mimi sijui kwenye walienda na huyo mwenye anajiita Karo. Ntatoa wapi? Kuu unapeana watoto kwa nini? Nikuwa ntaka pesa. Tomu mwenye nimejaribu kumuingiza box tukue marafiki. Sasa nilitaka apigiwe simu atitishwe pesa kwa watoto wamekidnapiwa atatoa pesa. Nikakataa kukua hivyo. Sasa sijui kama imekuwa ama ijakuwa. Sasa mimi si watoto sijui kwenye wako. Tao mwenyewe nampigia simu yake ni mteja. Ningemuuliza kama kuna simu amepigiwa kwa watoto ana kama kuna mali watoto wamepatikana. Yani mnacheza na watoto watom kwa nini? Mliona mpira ya kucheza cheza. Najua utafungwa maisha. Sasa kunifanya niumwe na kichwa sasa hata wewe. Najua utafungwa maisha. Mimi nitafungwa maisha kwa nini sasa? Sababu gani? Wacha nikwambie kitu moja. Vile unajaribu kujifanya fanya hapa. Hiyo machozi inafika mwisho leo. Kwa sababu kulikuwa na makosa ya kwenda kuchukua watoto ambao sio wako. Ati unaenda kuuza for 2 million. Then si watoto ni wa msichana wangu. Sio kama ni wa msichana wako uuze. Direkta buni yake huyu mtu kuanza pale kwa nini? Pale kwa ile ya kuliwa na kunguni kidogo. Ati kunguni tena? Lazima ukuliwe na kunguni. Hii sina nyama ya kukuliwa na kunguni. Lazima. Tajua ujui. Koje saa hii uone.
lazima ukuliwe na kuguni. That is a must. Sababu watoto watoto mnacheza cheza nao na hapo mnacheza cheza nao. Sasa hadi unakuja kusema sijui nini. Hmm? That's very bad. Devs, tumalize kumaliza hii maneno. Eh? Kwe, siniongeleshe sahi. Sasa unataka nisikuongeleshe, niongeleshe nani tena? Watoto wako wapi? Sijui kwenye wako sinia Devs. Okay, tajua sahi. Sitakubebeleza tena. Umeenda? Nataka uniondolee huyu mtu hapa. Sasa unanipeleka wapi sinia Devs? Unajua unacheza? Hapana, sikia, sijui kwenye watoto wako. Sasa bwana unanikaribia? Sasa sina kumbi, nakwambia mambo askari unanitelefanya nini, nipeleka askari nikafanya nini haki? Watoto lazima utarudisha. Unaenda watu wapi na mimi sina sijui kwenye wako? Mkono mchezo sana. Nipeleka polisi sini ya Dave. Wako wapi basi watoto? Sijui kwenye wako, labda nikupenda mbu pigia uyo karo, labda unajua kwenye wako. Labda nikupenda mba yu msichana mpigia, misi jui. Ujui nini? Sijui kwenye wako watoto. Sasa unalia nini? Na nipeleka polisi na misi jui watoto kwenye wako shuali. This is very bad. Sasa mimi sijui watoto kwenye wako. So unalia nini? Unasema unanipeleka polisi na mimi sijui watoto kwenye wako. Nafauli hata maa. Fauli ya maziwa tunyumi. Yuhi namba. Misimu hata sikupatii tena.